zama inakaa kama a weed, something very funny. Utafikiria ni weeds, but it's not weeds. For those who don't understand this, it is not weeds. It is very sweet, indigenous crop that everybody is supposed to use. Na mboga hii inapandwa kutokana na mbegu. Na hizi mbegu ukitazama, this is the growth of hiyo mbegu. So utarealize hii mbegu ikikauka, unaweza toanisha hivi. Ukishaitoanisha hivi, kwanza unaikausha kabisa. I'll come to that, but I'm just explaining vile inaanza. Sasa mbegu yenyewe, mkitazama, ndiyo hii. Very tiny seeds, black seeds in my arm. So ndiyo hizi. Ni tumbegu tudogo, ukitatudharau, lakini ni mboga ya muhimu sana. So mboga hii inasaidia damu na mwili kukua na nguvu ya kupigana na maradhi. Ndiyo sababu mimi kama director wa CSNGO nilionelea kwamba wale wote ambao tunapita karibu nao ama wanakaribia sisi waweze kwanza kujifunza kupanda hizi mboga ili tuweze kupigana na kung'ang'ana na magonjwa mengi ambayo yanaweza kutokea. Sasa utapata ya kwamba tunapotaka kwanza kupanda mboga hii, nimewaonyesha mbegu, unachapa mistari na jembe. Unafanya mistari mchanga iwe nyororo kabisa. Ikishakuwa nyororo, unaweka ile kitu tunaita organic manure. Unaweza tumia ya kuku, unaweza tumia ya ng'ombe. Tuko na matawi ambayo umeweza kuozesha ikakuwa mbolea. Pia unaweza tumia, alafu unaweka katika hizo mitaro ambazo umeweza kuchapa katika shamba lako. Baada ya hapo, hii mbegu ukitaka upande vizuri isikupatie hasara, unachukua kama ni 1 kg, unachukua mchangarau like 2 kgs or 3 kgs, unachanganya ndani. Kwa nini nachanganya ndani? Ili mbegu hizi zisiweze kuanguka mahali pamoja mingi hivi. Utapata mbegu ikianguka mahali moja moja hivi. Moja moja. So utapata wakati unafanya ile kitu tunaita uprooting, hautaweza kung'oa mbegu mingi. Utang'oa kidogo sana, hizo zingine zitabaki kwanza kupanuka ili zikupatie session ya kuchuna kwa muda mrefu jinsi ninavyochuna hii mboga hapa hivi. Na wakati tunachuna